The love of God to us. Upendo wa Mungu kwetu zaidi kuliko vile tunafikiria. Tuwe na uzima wa milele. Upendo wa Mungu kwetu ni kwamba tuishi maisha ambayo ni ya baraka. Upendo wa Mungu kwetu ni kwamba tuishi maisha ambayo haina magonjwa. Tuishi maisha ambayo imejaa blessings ambazo yeye ametupangia. Na hiyo ndio love ya God kwetu. Na leo nataka kuifafanua vizuri na nikwambie vile iko kubwa kuliko ile ya mwanadamu. Hii ya Mungu ni kubwa zaidi kuliko ile ya mwanadamu. Ile ya mwanadamu ni kidogo zaidi na inaishanga na masaa. Na inaishanga na miezi. Tutaanzia mahali kwa kidogo nikukusie pale uone vile Yesu anapenda watu. Chapter 2 number 14-17. Nasema hiyo mstari uangalie vile Mungu anapenda, Yesu anapenda kana watu. Biblia inasema hivi. Alipokuwa akipita akamwona Lawi mwana wa Alfayo ameketi katika ofisi ya ushuru. Yesu akamwambia, "Nifuate." Lawi akasimama akamfuata. Ukisoma katika Mathayo namba 9 na chapter 9, huyu Lawi anaitwa Mathayo. Amen. Ukitaka kujua huyu Lawi ni jina yake ni nani, unaenda katika Mathayo 15 nasema baadaye Yesu alikuwa watoza ushuru wakamuuliza wanafunzi wake, "Kwa nini anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?" Yesu alipowasikia akawaambia, "Watu wenye afya hawahitaji daktari, wanahitaji ni wale walio wagonjwa. Si kuja kuwaita watu wema ila wenye dhambi." Haleluya. Si kuja kuwaita wema bali wenye dhambi. Nisikiza vizuri sana hapa sasa. Now, hiyo ni upendo wa Yesu kwa us. Na nitakusomea maandiko kadhaa ni kuonyesha vile Mungu anataka tukae kama tumeokoka. Sasa utaanza kuelewa ya kwamba kumbe wokovu uko kwa Yesu mwenyewe. Na sisi ndio tunamhitaji Yesu zaidi vile yeye anatuhitaji. Haleluya. Unamhitaji Yesu zaidi kuliko vile anakuhitaji wewe. Haleluya. Basi sasa nasema kama hii safari imeanza, Yesu akiwa katika hali yake ya kazi ya huduma, akiwa na wanafunzi wake, akawa anatembea katika njia, akaona mjamaa akawa katika ofisi yake. I think hiyo ofisi ilikuwa open, ambaye mtu akitembea anaweza kuona. Haimaanishi ofisi lazima iwe ni nyumba. Kama unakaanga namna gani, hata kama watu wanakukataa, hata kama watu wanainuka kukuongea, hata kama ufai vizuri, Yesu anakualika leo akule na wewe kwa meza. Haijalishi unanukia namna gani, haijalishi umevaa namna gani, haijalishi upendezi kwa wanadamu, haijalishi wamekusengenya, Yesu anakualika. That's the love of God for us. Sikukuja kwenye afya, nilikuja kwa wale ambao ni wagonjwa. Na mimi nimesema ya kwamba because of the love of God, God amekuja kuponya wewe. Because of the love of God, haijalishi ni dhambi gani ambayo ulifanya, lazima utakaswe na usamehewe na yule ambaye anakupenda. Upendo wa Yesu unaangalia kuponywa moyo ili utolewe kwa hiyo shida, kwa hiyo dhambi. Amekuja kutusamehe, kutuondoa katika dhambi. Sikukuja kwa wenye afya. Yesu hajakuja kwa wale ambao ni wazima. Yesu hajakuja kwa wale ambao tayari wanasema ni watakatifu. Yesu amekuja kwa wale wanasema ni wadhaifu. Amekuja kwa wale wanasema hawawezi kuendelea. Amekuja kwa wale wanasema sina nguvu ya maombi. Amekuja kwa wale wanasema naona sitaweza. Ili akuwezeshe uweze. Leo hapa leo Yesu hatakuacha uaibike. Chochote ambacho unapitia, labda ni kazi umekosa, labda mambo yanaenda mbaya katika maisha yako, Yesu hatakuacha uaibike. Atasimama na wewe na
anakuwa mwinjilisti, anakuwa nabii. Hao wanaokoka. Story moja ambayo iko hapa. Matoka kama umefika hapo soma. Soma hapo twende hapo. Mimi nasema kwamba yes, kutokana na hayo tuseme nini zaidi? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani awezaye kutupinga? Mungu hakumhurumia hata mwanae wa pekee, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Yes. Ikiwa amefanya hivyo, je, hatutajalia pia hata tujalia wema yote? Amen. Washapo. Amen. Ni nani anaweza kutuzuia ama kutupinga? Yaani Jehova akiwa upande wako, hiyo majaribu, hiyo magonjwa haiwezi kufanya umwache Mungu. Because of the love of God, kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa, upokee neema, neema ya kusonga mbali, upokee neema, neema ya kulindwa. Hakuna hata mchawi ambaye atakuroga urogoke. Yote atainua kuroga. Mungu yote atateka uangamie. Mungu ako upande wako. Yote atasema unaanguka. Mungu ako upande wako. Wanayengojea ukufe. Mungu ako upande wako. Wanayesema ya kwamba unafilisika. Mungu ako upande wako. Hiyo ndio Mungu hufanya. Mungu hufanya hivyo. Kusema ufupe kazi, Mungu ako upande wako. Atapigania, atakuongoza. Ile ni mshiza sasa. Na atia neema kwako. Amen. Ati kuna watu hata utaomba, yeye atakuwa anapigana na wao. Bible inasema kwamba akiwa upande wetu hapa, hapo ndio nimependa. Akiwa upande wetu ni nani? Niambie ni nani? Amen. Hakuna mwenye anaweza kupinga. Mungu anatupenda. Afadhali vita hizo kwa Bwana zinapokuja kwako, wanapigana na Jehova. Wakipigana wao wameokoka. Sana sana ukiwa hapa. God is going to fight for you. Anaondolewa kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kinawekwa kama mzigo, inanena chochote cha uganga, kama ni mzigo, inaondolewa kwa jina la Yesu. Maringo yako yote ukilinga. Vijana mkubali kupenda na Yesu. Ukipenda na Yesu hautavunjika moyo. Amen. Unajua hiyo roho ya kukalia inaondolewa. Roho ya fitina inaondolewa. Inasemaje? Mambo ya kawaida ya dunia. Hii dunia hauwezi kaa bila majaribu. Hii dunia hauwezi kaa bila hizo vitu. Lazima zikuwe na zikusaidie kuendelea kwenda mbele. Kama bado tunakulia, kiondolewa na jina la Yesu kama mbinguni. Ndio mkono wako. So, Mungu anaku kama tumebarikiwa. Bible inasema namna gani? Verse 27. Yes. This is the word of God from Jeremiah 46. Yes. Verse 27. Thank you. The Bible says, "Do not be afraid, Jacob, Yes. my servant. Do not be dismayed, Israel. Yes. I will surely save you out of a distant place. Your descendants from the land of their exile. Yes. Jacob will again have peace and security." Jacob will again have peace and security. Yani inafika mahali huyu Yakobo akuwe na la mazika tayabuza. Yani kuna wakati hakukuwa na hiyo amani, kuna wakati hakukuwa hako na hiyo, lakini itafika mahali apate hiyo. Do not be afraid, Jacob, my servant, for I
declares the Lord. Declare the Lord. Though I completely destroy all the nations among which I scatter you, I will not completely destroy you. I will discipline you, but only in due measure. Sikia hiyo. Uko na enzo, wanapangia barabara ya kazi utaipita, barabara ya ndoa utaipita, utapita ya barabara. Mahali Mungu anataka ufike, hakuna mtu atazuia. Wewe ambao umeingia katika nyumba hii, usiogope wale wachawi, wale watu ambao wanaingia. Unajua kuna watu unawaona tu na macho yako, unaona huyu anakuendea, unaona huyu anakuongea. Ni mbaya sana kujua kwamba uko na mtu karibu na huyo mtu anakuendea mbio. Ni mbaya sana, lakini leo kwa jina la Yesu, yeyote ambaye anainuka, Bwana anasema usiogope, anasema usiogope, atakushika